wamelalamikia hali duni ya madarasa katika shule zao. Kulingana na wazazi, madarasa mengi yalijengwa miaka ya zamani sana na yamejaa nyufa, jambo ambalo linaathiri elimu katika eneo hilo kutokana na baridi nyingi inayopatikana sehemu hiyo. Pia wameeleza kwamba darasa moja limegawanywa mara mbili na hivyo kuwalazimu walimu kufunza kwa zamu ili kuzuia kelele kuvuka kutoka upande mmoja hadi mwingine. Hali hiyo pia imesababisha msongamano mkubwa wa wanafunzi katika madarasa, kiasi cha baadhi kuwa na zaidi ya watoto 70 kwa kila darasa. Kilio chao vile vile kilipokelewa na kamati ya hazina ya CDF kupitia kwa mbunge wa Lari, mbunge Hangara, Amburu Hangara kunradhi, ambaye anasema kwamba wameanzisha shughuli za kujenga madarasa. Hapa darasa moja ina watoto kama 50 hivi. Mwalimu akifundisha, wengine wanasikia wale wa darasa hii vile wanafundishwa. Kwa hivyo wanabidi wanyamaze ili wengine wasome. Leo tumefika hapa, bodi ya CDF tayari wameweza kutudhamini CSR, wametupatia madarasa mawili, na CDF kamati ya hapa Lari pia imeweza kuongeza madarasa matatu. Kwa hivyo leo tumekuja kuzindua mradi wa kujenga 5 classrooms katika shule yetu ya Solmak.